kwa sababu kujamba mbele yake. Bwana mimi naona aibu. Mpaka leo? Ni vitu ambavyo naona aibu. Sijui hailitokeagi Afrika wana. ni syndrome ya kisaikolojia. Ukiwa nayo usikii haja ya kujamba. Na hii si sijui ni vile ninakuwa na aibu. I don't know lakini unajua kuna comfortable kujamba mbele yake. Bwana mimi naona aibu. Mpaka leo? Ni vitu ambavyo naona aibu. Sijui hailitokeagi Afrika wana. ni syndrome ya kisaikolojia. Ukiwa nayo usikii haja ya kujamba. Na hii si sijui ni vile ninakuwa na aibu. I don't know lakini unajua kuna comfortable.